And I want to declare here. Because mmesikia uongo mingi. Tukichaganya kura yetu hapa. Hapa mulima Kenya East. Mulima Kenya West. Na Kenya yote. Uyu mtu anaitwa Raila Odinga. Tutamuacha na kura milioni ine. I have no doubt. Na mimi nimesomea hesabu. Naweza kosea mambo mingi lakini sio hesabu. Eh? 4 million ndio itakuwa gap yetu na huyu mzee. And I want to thank him. Kwa sababu jana alikubali. For the first time in the history of East Africa. Na in the history of Africa. Raila Odinga said he is going to concede defeat. So mimi nataka kumwambia mambo ya kufunga virago kutoka kwenda Bondo hata hiyo transport cost hatutamwekelea. Tuko na hurubaro ingine kubwa. Kapelekea mama Aida. Hata kusukuma tutamusukumia. Tumpeleke mpaka Bondo. Na tumuambie. Sababu tunamuambia Mungu maisha marefu. Mungu amweke maisha. Tunasemanga obea adui yako. Aishi miaka mingi. Ndio atakapobarikiwa. Ajione na nini?